Kamera gavana. Kulini shida. Chukulia kamera ni mbele, wachukulia kamera nyuma. Tuko na shida. Na shida ni wana hiyo mmanyiri. Si mmanyiri shida iruo. Kwamba, barabara ni mbaya, kila mahali hakuna kazi ambayo inafanyika katika Kakamega County. Niombe mayoni mwako leo mwalimu wa Mianda. Mianda sijaribia. Kakamega County yes, hakuna kazi ambayo inafanyika. Na sisi kama viongozi, sisi kama MCS, tumesema punda amechoka. Anarudia, nasema sisi kama MCS tumesema punda amechoka. Wakati barabara inakuwa mbaya, nyinyi mnaona mimi Fred wajasifanye kazi. Na ili hali slogan yangu ni kuzima kelele na kuwasha maendeleo. Sisi tulipitisha budget mwezi wa sita last year. Tukasema kuwa, tukapitisha budget more than 17 billion. Iyo budget wakati tulipitisha, tuliweka ndani barabara, tukaweka ndani ECD, tukaweka ndani maji, ambayo gavana wetu mpendwa anasema amati kumuli yangu. Sabo ndabu nyanga mungulia? Yeah. Lengawa nyora amati kumuli yangu? Sabo ndabu nyora amati? Kuna barabara imelimwa? Tafadhali. Shida si gavana. Shida ni wale watu ambayo gavana aliweka ofisi. Varia saba andu wete matunguani. Wangapo waliko kwa public participation hapa matungu. Simulisika vila wada lejikaranga. Na mulisika mili upewa vitu yote ambayo nitakana wafanyi watu wa Mayoni World. Lakini wale watu wamekatalia pesa, kitu ambayo wanafanyia gavana, ni kumuambia tu chukua pesa enda public participation. Chukua pesa enda pewa watu miambili miambili. Mutapita kwa miambili miambili ama mutapita kwa barabara safi. Si mutapita kwa barabara safi. So mimi naomba tu gavana, kama kweli uko na nia na kweli unapenda watu wa Kakamega County na kweli unapenda watu wa Matungu, toa hiyo mama ambaye anaitwa June Chief Officer of Finance arudi Mombasa. Watu wa Kakamega County wanataka kazi. Mnataka kazi au mtaki kazi? Saa hivi tunaongea hivi, kazi yote Kakamega County imekwama. MCA analaumiwa. Saa hii contractors wote Kakamega County wamegoma kufanya kazi ya Kakamega County kwa sababu hawajalipwa. Staffs wa Kakamega County wote NHIF haijalipwa mwezi nane. Maana kaza nao ofisi, hata ukwa mtu wa kuiba, unaweza iba baba kuipia uchezee ugonjwa? Unaweza iba baba kuchezee ugonjwa kweli? Sisi tunaomba, tunapenda governor. Na hata wale jana nimeongea tukiwa MCS wa Matungu wote wakasema kwamba Matungu ni namelo mangu. Tulikuwa wote MCS watano ndio wajue kuna shida. Shida hiyo kuna nayo mama yofanya ana wote kusoko niti ndio timu nao. Mtu akiwa mgonjwa, huyu kijana risk tu mjuza amekwama usiku. Akaenda kwa mama mgonjwa. Barabara imeharibika. Hiyo maswali yote inaenda kwa mheshimiwa. Na mimi nilisema lazima tutazima kelele, tuwashe maendeleo. Na gavana tunakupenda. Toa matapeli kwa ofisi, warudi Mombasa, Kakamega tunataka kazi. Wangapi wanataka kazi Kakamega kauni salute? Sisi wote tunasema ni kazi. Bas, hiyo ilikuwa pressure ya Kakamega County Office Executive. Sasa wacha turudi Mayoni World.